of Parliament John Kiarie has challenged Kenyans across the country to plant more trees to combat the effects of climate change. Kiarie further urged the Nairobi River Basin Authority should walk the talk and work tirelessly with the local community living around Nairobi River to ensure the right species of trees are planted. The legislator made the remarks during an event between Dagoretti Greeners, a community-based organization, and Magnet Ventures, who donated 2,000 tree seedlings that are to be planted along major roads within the constituency. Pia wazidi kuboresha mazingara na tunawashukuru sana na karibuni Dagoretti. Tuko na vitengo vyetu vya mashirika ya kijamii ambao wako tayari kujituma kwa kazi ya upanzi wa miti. Mario ambayo itapandwa itaweza kumea na iendelee vizuri. Sio miti ambayo iko na any limitation ya mahali hapa.